Naomba nilete yangu mimi nasukuma na bidii kabisa. Naomba nilete swali lake karibu na wewe. Wakati wa maandamano ya Azimio wiki ya pili, wiki ya kwanza haswa, kuna wajumbe watano wa Azimio ambao walikamatwa, akiwemo seneta wa Kilifi Stewart Mazayo, mbunge wa Malindi Amina Munyazi, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga, upio wa Ndai na wengineo. Na baada wiki moja mlipokutana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kutoa tangazo kwamba maandamano sasa yatakwisha na mtaunda jopo la upatanishi, siku iliyofuata ilitangazwa kwamba wale mabwana wameachiliwa na hana makosa yoyote. Je, waliachiliwa kwa msukumo wa kisiasa ama ni hivyo ninavyozungumza kwamba ni kazi ya mtu si yako? Kwa nini sadfa hii ya kwamba leo mapatano, kesho waachiliwa waliokuwa na makosa jana? Kwanza hatukukutana na kiongozi, hiyo ni story yako. Hatukukutana na kiongozi wa upinzani. Nilitoa taarifa yangu, yeye akatoa yake. Hatukukutana. Hiyo ni ya kwanza. Pole kama kuna mtu alikuambia tulikutana. Jambo la pili. Hiyo swali gide ya pili. Lakini muhimu kwamba kulikuwa na upatano katika taarifa zenu mbele ya Wakenya, mbele ya umma. Hiyo ya pili, ndugu yangu Matambo. Naam. Matambo. Ya pili ni kwamba kuna mtu anaitwa DPP. Ofisi yake ni independent kutoka kwangu. Ningekuomba kwa heshima umtafute na umuulize haya maswali. Atakujibu. I am sure you learned. Hili swali wa Kenya walijiuliza, ndio maana mimi nimekuuliza kwa nini sadfa. Mimi nilifanya yangu ya kama rais. Mimi nilisema kwa sababu hawa ndugu zetu wamesema ya kwamba wanataka wacha niseme hivi, sitaki kusema sana. Nilipata habari kutoka mmoja wa watu wa Azimio, wakaniambia, tafadhali bwana rais, wewe ndio the big brother, hata ingawaje kwa umri wewe ni mdogo kwa kiongozi wa upinzani, wewe uwe wa kwanza kusema ya kwamba huko tayari kutafuta njia ya mazungumzo. Nikawaeleza mimi mazungumzo sina shida, bora sio mazungumzo ya handshake. Kama ni mazungumzo ya kule bunge, watu waende waongee. Hii maneno mnasema saba, sijui maneno mnasema sijui nikawaambia hii ya IBC tuko tayari. Mimi sina mtu pale ambaye nimemweka kwa sababu yeyote. Kama tutakubaliana ya kwamba Public Service Commission haifai kutoa mtu, ama political parties haifai kutoa mtu, tubadilishe sheria, museme mnataka nani atoe huyo mtu ambaye atakuwa katika hiyo panel. Me, I have no problem, I have no interest. I did not select even one person. The list was brought to me. Mimi nikakuja tu nikatia sahihi, nikasema LSK walilete mtu wao, interreligious walilete mtu wao, political parties walilete watu wao, Parliamentary Service Commission walilete watu wao, public service wakati. Mimi hakuna mtu ambaye anasema anachaguliwa na rais kwa hiyo jopo. So mimi nikawaambia sheria ndio inasema. Mkibadilisha sheria, mtafute mbinu mpya, mniletee, mimi nitakubali. Yes. Na bwana rais, mheshimiwa rais, napenda kurudisha kwa kimombo just a minute before my colleague goes ahead with that question. In relation to that, to what Loft has asked about, you know, the demonstrations in that period before you had an agreement with the former PM, Article 37 of the Constitution